Body big D for big show. When it's tight, kick it a big G for big soul. To reach big boy, here's a big soul. Cause D ni big key kwa small keyhole. Kwenye tenzi ni kufocus, kama lenzi ni kifreestyles, kama chidi bands plus lotus. Chuzi sura kwenye easy show, ila na wa uwa kikatili kama jigsaw killer. Inafika kila chaka bila shaka. Mitai na shiba kwa nacho wapa. Na chimba na zika marapa. Hakika kuna majabu nane na latisa ni Dizasta. Watoto wanajua makubwa miungu watu ina mvua za fuba. Wananunua mafunsa na kisha wanafukua mifupa. Uku wahuni tunanunua mitumba. So najua nitakufa kwanza nonde mpaka sua Arusha. Chochoro zote bongo ambazo kutua siruksa. Nilipotua natambua vingora vinasumbua manunda. Na chora lamani kwa fuo wakuja. Uwezo nimepewa na ya hakutaka kunyima vyote kanletea sana. Zikakoma na sasa naielewa mitaa. Mitaa itaki kunelewa kaimelewa na njaa. Sikiza, haijalishi mlikuja wangapi, wote kula kulala mindo punda wakazi. Stress zinanishawishi kujifunga kitanzi. Naogopa kufa kifara kwa kufuga maradhi. Game bahati ama game uwezo na... Kumekucha siku mwone, inangavo kustress, so amione. Niko kuwa na stress, nina nafasi kuchess, nivo najua so kes, so mwone. Afya kama zawadi bro, I'm grateful. Swezi laza damu, I'm on to my next move. Yoko maji ya machai ya rangi, natambua kuwa uhai zawadi. Now I'm playing cool, masha ya kileta vita na vita dago. Swezi kufa... Sijafika bado, uhai naza sipati tui na piga nako. Njaa bado haini ui na nifundisha haso. Mitego mezagaa hamna uhuru na haki. Na kukata tamani kudhulumu nafsi. Nisha choka kushangaa, hapa full kazi najua. Kushi ni sanaa, I'm a good artist. Mana sijana tangu news nina njaa kali. Nina lea wanafunzi na madaftari yao. Wanageuka wakufunzi kwenye mahafali. Kichwa kimetapakaa books kama library. Style yangu ime inspire the culture. Ime inspire the nengos, the Shaolin, the Nachas, the Boshos, the Killers, the Marie for the Raptures. Nimeacha DNA ya tanki danger, sina deni tena. Ya toshelezi, yulize. Wewe ni MC ama rapper? Wona tuoni jamii inachopata. Una rahisi ama tata? Fasihi haina maana kama watu wa feel. Unachowapa kama game kazi. Wona nakesha kwenye party. Game ni uwezo au kucheza na bahati. Kwenenda na asili au kwenenda na wakati. Kupendwa na rafiki na kutengwa na wazazi. Saa sita mwisho au mwanzo wa siku. Makundi ni timisho au chanzo cha bifu. Maswali ni kawaida siku hizi. Na haya mini yangu, wewe na yako, mbona ujiulizi? Tukujua, tulishindwa kutafakari chanzo. Mana lizima na kuwa wa moto kama mwanzo. Anatukumbusha kwa tayari na kufika zama. Atamu yake imefika, zamu yake imekwisha. Ajacha talama ya damu yake, amekufa na utamu wake ya rabi. Nasikitika sana, na mkumbuka sababu wa kudanganyika. Nuru yake pahala pote ilitawanyika. Kutoka mzizima pwani, kote alipaga wisha aliondoka. Na mwisho alionekana ziwa Tanganyika. Dania zimeandikwa alichoka pengine. Au aliondoka ili wangae nyota wengine. Itakufa damu, itakufa nyama. Nenda mwanajua, nenda tutakukumbuka sana. Mwanajua, amepotea kama hakuwepo. Mwanajua,
kankae lindo man. Rapa kama Vito weo wanalika kirahisi mpaka sina imani nao. Sigewi simple vyeo, man na rhyme tosi mwisho leo. Na connect data na share, matuzo na paka unaingia chaka na potokea. Na flow zimejaa so wakitaka na ogea. Na skoda Moshi Mwanza na Mbeya, na indo tofauti kata master na player. Na zama na potea deep na podive kwenye bari ambayo miamba nelea. Kwata linanza mtata liye data na nywea. Delivery on demand kama customer care. Mini noma, mindo aibu na kukuta ukweni. Mindo gona ngoma, mimba inayotungwa ukeni. Mindo siri ya popobawa, nine kupitia nyuma hausemi. Na mindo erufu lizo funzo shuleni. Mindo Mercedes Benz, Ford Impala na Porsche. Mindo langa ngwea complex, chidi na ngosha. Nisayari kwenye anga, minyota, solar system. Mindo thirsty, degree murder. Wendo victim, mindo life scene footage. Area, haitoshi residence. Dizasta ni hard copy evidence. Mige da fisa vimbi da rai lama, mindo mkato kuwa wingi. Ayo kutoka panorama, na skuma ringi kisomi. Mana wakufanya hivi simoni, na majini ya shingo na opalia madingi kooni. Kwa mistari mingi kushinda taunzi sokoni. Dizasta ndo jina, logo ya mtai na shine kuta. Na type luga usongo kushinda mdai fuba. Nooks kama asili ilio design kufa shwine. Kaa kando on the game na i-define upye. Yo, na usawa ndo huu sikosei. Unapotea kwa sababu hamna basics, na hapo ndo mnayumba. Ndo mana mkenda juu siongei. Na vikundi vyenu utafikiri crew za magei skiza.